Waza ni ajema jamani, ito Sanchez Mali hapa. Ni bad girl mwenyewe, Evi Yona. Come on to join for the very first time kama kawaini, Shujaz TV. Na tulikuambia Shujaz TV ni mbogi yako true. Tunakupeleka na rada ikuwe mambo ya relationship, mambo ya biz, na vako zote zenye unataka kujua kama kijana. Exactly, alafu badhe chekini wase, this time tumekuja Kajiado County. Waambie, na jomi kwa mnafikira tutaifika huku. Alafu cheki, usiachwe nyuma, sana sana kama uko na simu ya smartphone, yani uko na WhatsApp. Unaweza ukatupata pale kwa namba yetu at 0718921170. Tugote, tujue, unawatch kutoka wapi. Na bado wale wa socials, Facebook, Instagram, TikTok, utatupata at Shujaz Kenya. Na tuliwaambia Kajiado manzee, kuna talent, kuna biz kuruka. Kaini rada, na kwambia hii episode na hii imejaa kujaa. But ngoja, kuna kitu anga mimi napendanga sana na episode zetu. Kitu ya kwanza, lazimanga tutaingia pale. Stra. Exactly. Na sana sana natika kujua, from last week, what's happening this week? Twende sana tuone. Stra kila block wame tuandalia nini hii wiki? Stra kila block. Niko stra kila block. Lekasa kila block. Well. Hey, don't. So kazi hapa ni kulearn to the basics. No, sijali, itakufundisha ma basics hivi, kustriptease nini nini. Hmm? Alafu secondly, cheka tu hapo. Secondly, anafaa kuita tricks. Eh? Siteresia. Sino kumbuka makena likushu unaitua tricks? Hmm? So anafaa kusema nini? Tricks. Siteresia, baby girl. Teresia ni jina refu sana. Hata mi ningekuwa boy, ningeisha nguvu nikikuita hivyo. Hmm? Tebo chill. Unaona hii hapa? Hii hapo sioni hivi. Hii hapa ni wrong number yangu. Eh? Nikiva tu hivi, boys go koko. Woo! So hii nakupatia ungare nayo leo kwa keja, sawa? Tabushika. Alafu tulisema acha kuna mteja leo jioni anakuja kushukua braids. Usitake any interruptions kabla pilot alandishe ndege. Smith na haraka na history. Wewe ni kama uko serious, eh? Unataka kungoja birthday yake next year? Ama unataka kugawa mali yako siku ya harusi, eh? Na good boyfriend yako hapa nje anatafuta good girl akuwe housewife, eh? Usijali baby girl, eh? Sina kukupatia ma tips. Hmm? Lakini nikuulize, hope umeshughulikia simu nyeti. Eh? Hope ikae kama Kakamega Forest uko chini. Complain sana juu hii mafuta tunatumia. I thought tulikuwa tunatumia hii tuka change. Mafuta? Hiyo ndio the cheapest yenye tunaweza afford. Sawa? Hey, mom. Na usiniambie ai mom. Hii biashara ndio inatengeneza faida kwa hii nyumba. Na wewe mwenyewe ndio uliambia Stacy asifanye chenye mimi umwambia. Unadhani hii biashara usustainiwa na nini hapa? Mom, you and I both know. Ukiacha kutumia hizi profits zetu kukunywa tutakuwa tu sawa. Makena, I don't like your attitude. Ai, where's you change him after watching his story? Makena, unajua faru wawili au keti zizi moja? Unajua hivyo wewe? Chunga sana wewe. Mumbi. Ati nitakam badai. Niko free sahi. Ata tu nitakam badai. Mumbi. Your friend needs to go. John tena hao marasta wanatufukuzia clients. Uni Mumbi, client wa pili amekataa kuingia kwa salon juu ya hao majama wamekaa hapo ndani. Walai hata sikuwa nimenotice. Cause you are a dude. Clients madame hawako comfortable kuingia hapo ndani juu ya hao majama wanabangaiza tu. Watu wangu share biz kimchezo. Jonte na hao wasee wajipatie shughuli.
sawa. Samaje buda. Kade. Na join ni salon and barber shop. But sana sana ni salon. Na customers wengi wa salon ni nani? Madem. Nao madem wana complain juu ya nyie kubangaiza huko ndani, sawa? Ma haters watazidi kubonga. Wewe mbona unasikiza watiaji? Juu ni biz. Na kwa biz the customer is always right, sawa? Na hii biz yangu ni mbichi. Siwezi taa sana kuiona ikianguka. Ah, basi haina mambo. Nilikuwa na uradi mtengine. Kwa majamaa. Cut. I hope you like the red light. Na mimi nasaidia ku set mood. Eh, mood nayo imekuwa tangu niambie Kenya unataka kunipatia for birthday present. Eh? Thanks. Lakini hivi ndio maraya wanaishi. Usijali. Utakubadilishia maisha. Kwanza naisha hivi coast kupiga sherehe. Unaweza dai kama na mimi? Mombasa. Wow. Sijifika huko. Tunaweza chapa hivi malaps kwa beach. Tukunywe madafu. Tu enjoy sunset kiasi hivi. Unajua tuji enjoy tu. Unaonaje? Cheki, wacha hizo manze. Mimi nashangaa mbona unajitafutia ngori. Najitafutia ngori kiaje? Nataka tu kwa present kwa life ya mtoi wangu. Nimekuambia usijisumbue, mtoi nitachunga. Hizo ni wadzi wako manze za bro yako Putin. Haijalishi, ina usiku nakuja kwa hiyo mtaa kunisumbua. Mtoi ni wangu. Mimi nakuchana kusumbuaje nikitakuwa kwa life yake. Wewe jifikirie tu kama spam donor na usahau hiyo story. Online I regret. Singe chapa dre ningejua wewe una protection. Oh, nyinyi wale majama mnachanga mademi responsibility, si ndio? Kwani wewe ni mtoi? Singevaa kondiko ala, acha za ovyo. Sasa mimi ni mtoi wangu analelewa na wewe na huo bro yako Putin. Hata bro wangu atajangwi. Ndio anakaa na wale majama wake. Chikiwe. Lazima nitarudi. Eh, by the way, Trix alienda. Ah, alisema hako anasikia poa. So ameenda kulala kidogo, alafu akianza kusikia poa, atakuja alafu anisaidie kumalizia bridge. Wacha nichukue simu kiasi. Hello, Mwesh. Naendaje? Kwani mmenifanya shareholder kwa hiyo biashara yenu na hamjaniambia? Hapana. Bado nakutafutia pesa yako. Uliniambia utanilipa karibu wiki mbili zilizopita sasa. Hapana. Bado nakutafutia pesa yako. Mwaki. Mkianza biashara na deni, utafaulu kweli? Hapana. Such a handsome young man. Sasa tufanyaje? Niongeze tu wiki nyingine moja alafu nitakulipa. Naweza kukupatia solution nikusaidie. Gani hiyo? Unajua kwa hii maisha ni kusaidiana. Naona vile uko desperate na mimi pia unaweza nisaidia. Si maisha ni kujengana? Eh. Sawa. Niko hivi. Nakupatia option ya kunilipa in kind. Usinipatie pesa. Lakini uje tuonane hapo 780 hotel room 222. Unasemaje Mungi? Wow, hiyo episode imenikumbusha. That's why budangu hako ananiacha nikae kwa hoteli yake. Juu kazi yangu na wasisi zangu ilikuanga kukula machips. Mlikuwa mnaharibu mboka. Eh. Hamjali. Ai. Si tunajali na sizo umetoka high school hata pocket money hata mkulangi hata wa rukwa high school. Mabeshte na biz ni kama wachanganyikani. Lakini wewe, wewe beshte yako na biz. Mbishitanga wako na biz na miwe na kuchila hapo, lakini unajua lazima upime masa. Anyway, Strakas pia li react kwa imam, wacha tuende tusikie vile waliko na zoza pia. Nayo, nayo. Wala pangal! Wala pangal!
Tunaona Mwas at least amepata date. Hata janzia hivyo ameanza hivi. Kwani hivi ndio mnaishingi? Hivi ndio maraia. Hivi ndio maraia wanaishingi. Hata lakini usijali babe. Nitakupeleka, nitakubadilisha maisha, nitakupeleka Mombasa. Ndio abatiwe. What men do is they can pamper you. They can give you everything. Hiyo ole sereni utakanyanga. All for what? Afya center. Afya center ikisha happen what happens? Huko jua. If men can lie, what a man can do, a woman can do, isn't it? Better. No! No, what a man can do, let them do it, please. We are baby girls. We are baby girls. No. Wewe juu nasema women can do it better. Ulidanganywa nini? Personally. Ulidanganywa nini? Kuna rafiki yangu ako na common saying. My friend has a common saying. Inajulikana everywhere. Piga campaign. Piga campaign. Ukipewa kura, relax. Disappear. Relax. Chukua ndege, tembea nchi zingine, tafuta malons, tafuta usaidizi. What is your experience, Jonte? Mimi? Mimi naambia ngana kaka one bedroom. Madam apendwa na bedsitter. Bedsitter. Kwanza wacha. Kuna kitu nimeona hapo. Niulize. Unaweza taka kuhostiwa ama kuhostiana? Personally, as a Manchester United fan, mimi napenda kuchezea Old Trafford. Anakuja hapo na banga hizo hata hizi fungua bizi yake. Sio ni beshi yangu. Hapana. Unafakutua. Sio RMG. Sasa sinakupenda. Moriongori. Sasa sinakupenda entertainment kwa bizi yako. We should set boundaries. Na umefuza marafiki na kuna business. If I quit my business because I feel like pesa yangu ina contribute kwa urafiki yangu. Yeah. Urafiki yangu na wewe. Na story zangu. Ni sawa. Hizo story mtapiga nyumbani. Tutakula story machere hapana. So let's set boundaries. No, listen. Kwani wewe una kazi? Wewe kazi ni kutime. Hana customers. No. Na kama nafanya kazi online. Hata na huyu. Hapa na mabeshte sijui akaje. Yes, darling. I feel like wacha ikue. Kama ni busy. Kama wewe ni mse wa 8 to 5. Stick to 8 to 5 tufanye kazi. From 5 to the next day at 7 tunaenda hang out, tunafanya taka yetu. Kuna kuanga like na two types of friends. Wenye watakuletea benefit na wenye watakudrain. So kuna like in businesses unaweza pia involve your friends, but then your friends kuna friends wenye wanaleta unapata kama kwa hiyo business yako au mabeshi wenye analeta kwa hiyo job ama kenye anakuja kufanya kwa hiyo job inaku ama dina kupatia ideas una elevate. Exactly. Kuna wenye wanaku drain. Wao wako like funga hii kitu twende ama wanakuja job wamekuletea pombe. Wakwambia wewe kitu sipi ningoja kasi. Ngoja niko na swali. Uliza. Kwa friendship na business, sema utika kuanza business yako, una prefer kuanza na beshte yako mse mwenye mnajuana, mnelewana, ama kuanza na stranger mtu mwenye? Meza jibu yo. Jibu? Tunajua unaela, jibu sasa. Jibu? Una vile Achi and Mwas walianza biashara. That is an example of a good business. Yeah. But the question is, were they friends prior? Yeah, they were. The story ni ati wamesoma pamoja in a beauty school. Alafu wameenda wameandikwa pia pamoja in a spa. But now, Mwas comes up with this business idea. Akona ile business. We know the brain here. Uya kuna business skills. Lakini anadu. So, yeye pia ndo madu pia. Unajua la anaenda kutafuta mheshimiwa ndo apate pesa. So, mimi feel lazima kuwe na friendship.
alikuja na nini? He came with pure intentions, ndio? Kuna mabeshte wanakuja, yes, wanakuja na wanataka kujibuild na wewe with pure intentions, and then their friends wenye wanakujanga tu kukudrain, ndio? Sema wewe umeanza na your friend, and then inaweza fika time kuna hii kitu tumezoeana sasa. I feel like what we should do, communicate. I feel like kwa most friendships hatunanga, hatutakangi kuongea, even in relationships hakunanga kuongea ukweli. Na Joe unanikosea kama venye sasa tufanye kama venye Mwas alifanyia Joe, na mtakano anamwambia talk the truth. Ukifeel anakudrain, I don't feel like there is any harm na starting a business with a stranger. It's okay, it's still fine. Kila mtu anakuanga na their own ways. Wewe kama ni stranger inawaka usawa, kama ni friend sawa, but make sure you're communicating. Okay, in case you feel like inakubring down, tell your friend, maze kuna kitu nafanyanga hivi na hivi na inarisha busy, any bambi, it won't hurt. In short, kama wewe ni bestie na bestie yako akona busy, respect busy, Waza majamaa, hiyo imekuwa reaction ya Starcast yetu hapo ya Strana. Hizi ndo vitu mimi nilikuwa naongelelea. Azini ukikuja kuchill, weka best yangu kwa busy yangu. Wewe kuja ungevia, lakini kuja na purpose flani. Azini ukiniongezea value kwa busy yangu, mimi sina ngori. Exactly manze, usiende kukula biashara ya best yako na bado ati mna plan ndo muomoke pamoja. Hata wao moka, utakula profit yake yote na mtaenda mali. Vile mlikuwa mnakula kiroma kwa hoteli ya Mokoro wako. Something like that, because unajua nini, hiyo hoteli ilifungwa by the way. Ah, mliangusha. Ilianguka. Amazing. Ilikuwa Kayole. For those who know. Anyways, nimebambika sana pia na story yenye wameongea hapo hivyo. Because umsi ameongea story ya Afya Center na venye machali udanganya madem. Ati ukimpea hiyo kitu, atakupenda fore. Why lie to someone's daughter? Mbona unadanganyana? Mbona machali udanganya hizi vitu? Okay, I'm not talking without my lawyer. But one thing I will say. One thing I will say. Ameongelea mambo ya virginity. Na in the same time amesema inapeana loyalty. Okay, hiyo ni concept. Ni opinion yake. Niambie ni watu wangapi wameolewa na msee mwenye alichukua virginity yao. Case closed. That's it. Case closed. Take it to the court. Anyways, guys. Kuna dem flani amenibamba hii area. Anaitwa Mar Nailande. Yeye ni entrepreneur. Na mi napenda jewelry. Sunana nimevaa chain. To earring. Lakini tuone jewelry ya Mar Nailande. Exactly. Yes, ndio. Tuone mboka mtani ya this week tujue vile kuna kaa. Tupatani hapo. Jina langu ni Mary Nailande. Tuko Oldanyati. Niko na miaka 25 na shonanga hizi shanga. Ilianza nikiwa mdogo sana, nikiwa na miaka kama 15, nikaanza kushona hii shanga. Sasa hii ndio biashara yangu. Mimi binafsi nilisomea hii shanga. Mamangu nikiwa mdogo alikuwa anashona. Kwanza school fees imetoka kwa hii shanga. Sasa baada mimi nimefika masomoni ni shanga tu, hakuna kitu kingine. Nilimaliza sama yangu akaanza kunifunza, na vile nilianza hii biashara, hii ni biashara ya binafsi. Mtu mwenyewe unaanza hii biashara, unafanya, unaenda kuuza. Kwanza hii area yenye tuko, kuna wasichana sayo hata wamejiajiri kwa hii kazi. Sasa sisi sayo tunashona, tunapelekea, wanaenda kuuza. Tunanawa kusa kwa Masai Market. Kuna wenye wanakuja kununua, sana sana wazungu wanapenda kazi yetu wa Masai. Sasa ni hapo ndio market yetu. Sisi kama sisi wa Masai tunashikana kama groups. Although hiyo sokoni ndio tunaendanga, tuendangi wote. Tunashikana kama groups, tunashona kama hizi tunashona. Kama sasa sisi tunaweka, tunampea mtu mmoja anaenda kusa kwa Masai Market. Sasa tunashikana kama groups. Atuendae kama mtu moja moja. Tupate vitu mingi. Tukifanya kazi kama group, obviously nakuanga na leader. Sasa tukichagua hiyo leader yetu, mimi nashona tu zangu na aka kaalama kidogo. Akienda kuuza,
atajua hizi ni za nani ameusa. Akirudisha kama kuna yenye imerudisha, si tutahesabu tu, nilikuwa nimepeana kitu vitu 100 imerudi 50. 100 imeenda. Sasa tutajua kutoka hapo. Mimi natenda nikitengeneza hizi vitu zetu niende mbele, alafu nikipata biashara kubwa ama nipate soko kubwa, nitakuja kuwasaidia wengine ama nikuje nifunze tufanye wote, tutatusaidia kama Maasai. Hii community yetu Oldanyati, sisi wote tunafanya hii kazi. Sasa tunafanya kwa bidii juu ni hapa ndio tegemeo, si hatuna kazi nyingine, ni ndio kazi yenye tunafanya ansa wa mama, tunafanya hii kazi, sasa ndio tegemeo, hii ndio tunapata kila kitu kwa hii shanga. Kwa msichana mwenye anataka kufanya hii kazi, mimi nataka kuwapea advice, washikane na hao group yenye wanafanya. Akishikana na hao group atajua, akijua ataanza kujitengenezea. Akitengeneza sasa tutaendelea pamoja. Wazo za jamaa hiyo imekuwa mboka ya Mar na Ilande mwenyewe. Mm-hmm. Na sijui niko na swali kwa wasio wa mtaa. Sijui kwa ulicheki hiyo season ya maandamano. Mpaka wasio wenyewe walikuwa England, diaspora mzima walikuwa ngana hii bid fulani. Eh hey, manzee, hiyo ni patriotism hapo hivyo manzee. Exactly. Alafu amenibamba sana venye vitu zake zinakaa so neat and tidy, alafu venye amezivaa zinakaa so cute, yani zinajiuza zenyewe. Mimi napenda hiyo sana. Umependa nini sana kuhusu? Mar na Ilande amejielewa. Kwanza ameongelea story ya unity. Azini wanakuanga as a group wakifanya hiyo bid making na pia wakienda kuuza na hata wakipata hizo profits, azinaona wakakaa unit moja. Eh, so hakuna ile competition, instead wanasaidiana ku build community yao wakiwa pamoja, even if wote wanafanya the same economic activity. Trendy, well, very very wisdom ya. Yeah. I like it. Uta zidi kunima leo na hiki zungu ya. Nikumalize tena. Niseme ingine. Niko na ingine. Nisamehe. Anyway, in the spirit of unity, kuna kongana vitu zetu to unite hapa kila wiki, na hiyo ni trend of the week. Tuna tuone hii wiki kulikuwa na nini. Haya. Dance challenge. Hey, ni aje watu wangu, cheki. It's about that time ya ile pate mimi napendaga sana kwa sababu hii time muget kuwa cheki mkifanya mambo yenu. Ni time ya what trending pale kwa social zetu, na around hii bien ametupikia pikia, amekuwa jikoni na wasee wanaanguka na hiyo recipe wanze. Hebu tuende tucheki venye wasee wanadu. Extra pressure, nakwambia Bensoul na Ben waliamua kuongeza pressure in the recently dropped album. Na hii challenge extra pressure imekuwa ikizoza vibaya sana kwa streets. Cheki vile wahenga walikuwa wanazoza naye kabisa. Eh manzi, kuko mtano na tucheki manzi. Jaribu hii challenge na tutumie pale TikTok kama kawaida, tupata pale Shujaz Kenya. So you panic, tuonyeshe skills zako. Wow, Sanchez, unajua kitu biyo ni bamba sana na what's trending. Mm-hmm. Sometimes, hata naonanga mabeshte wangu hapo. Unakongana mabeshte wako wanafanya hizi vitu. Si. Anyways, ukitaka kujiona, make sure pia una post vitu zako. You never know. Hata nisema you never know, but anyways. Nah, kitu ikitrend, we dandia, sindio? Exactly. Anyway, tumekuwa na form kwa socials this time. Unaweza tuambia kenye Maria Kim ametushow this time. Yeah, so Maria Kim, the main body wa Shujaz. Amekam through, ameuliza swali lingine na make sense sana. Anasema, unaweza juaje kama mse anakupenda ama anakupima mse? Wewe unaweza juaje kadema anakupenda?
Well, I think actions speak louder than words, mchu wangu. Okay. Kwa hivyo kuna hawezi doubt your feeling. Unajuanga tu hapa ni kondakas ama ni kuhinje. Sawa, mimi naweza sema as long as nime reply message yako, jua uko mahali somewhere there. But wase wame come through na wamesema when you kuna msia anaitwa Katriel amekama akasema when you start thinking ni kama anakupima, that's when you know anakupima. That is a wise man. If it looks like that a snake, that is a wise man. If it looks like snake, a... it's definitely a snake. Thank you. Aya, Kevolution Music amekama through akasema eh kai. Amesema nini? HR kwa api? Anyways, amekam through akasema acha nisafishe kidogo. Amesema mimi nikitaka kuenda afya center na dame, huwezi jua kama napima. In short, ana confess. Anasema yeye upima watu. Yeye ni mpimaji Pro Max. Madame, kaeni rada. Magaidi. Aya, na mzee wetu hapo hivyo DJ Boy. Cheze chini kidogo. Usitangaze kwa social media. Hapana, kuna tangazeni ndo ma sisters zetu wajue venye kunaendanga. DJ Boy pia alikuwa na swali moja genja, anasema kama unaenda kwa mpoa leo. Leo. Ni staff gani uwezi sahau kubeba? We? Mwingine hapa ashazua, amesema mwanaume akienda nyumba ya dem na yeye ni uongo. Ah. Kuna situation mbili zenye mimi nishaiona chalia kienda kwa kijadim. One, either hana kwake ama kuna dem mwingine kwa nyumba yake. Hakuna option nyingine. Kuna yenye anaweza kuwa anapenda na uwe la. Si penda na ile ukweli manzi. anamtrust. But hapa naona wanaume wengi kwanza walikuwa shakata hiyo story. Mwingine hapa anasema protection ni muhimu manzi. Mimi lazima nikuwe na raba. Umecheki, umesikia wadau? Kwa hivyo kawe ni guide na koko hizo mamishoni, kumbuka pia kubeba hiyo raba. Sijui hapa kuna mafutani. Kuna mwingine anasema surprise kibao. Though kuingia keze ya dem ni risky sana mtu wangu. Mwingine tena na acknowledge mambo. Sijui madem nyudu. Mimi mimi kenye naweza sema, naweza nikasema yako. Nataka niseme yako. Usijitetee sana. Atuko hapa ku judge manze. Kila week tuko na form kwa DM. Kwa hivyo karada ya socials zetu unaweza tupata kwa social media platforms kwa Instagram, Facebook ama TikTok at Shujaz Kenya. Ndio hiyo sasa, na pia WhatsApp yetu ni 0718921170. Alafu cheki. Kuna mse fulani mimi nadai sana tena. Nataka kumcheki Kajado, talent yenu ni gani? Hebu tuingie tucheki form ni talent. Twende sana. Jina langu ni Moses, natoka eneo la Olanyati. Talent yangu ni kuimba na kuruka. Hiyo kuruka inaitwa ipini kimasaji. Inafanywa na warend. Wale wa zamani. Pia hata sisi tukaanza tu vijana tukacheza cheza. So pia hata sisi tukaanza kuruka. Nafanyanga hiyo kufurahisha wimbo. Kwa sababu kuruka hata uwezi ruka tu peke yako tu pale tu msitu. Mpaka mkuwe wengi wakati wa sherehe. So hiyo ndio tunasema, hiyo ndio maana ya kuruka. Hii talent inaweza kusaidia upate pesa. Kuna watu wengi saizi wa huku wako ng'ambo, wanaenda huko wanaruka, wanatengeneza a lot of money na wanakuja na pesa huku. So inasaidia watu. Kulikuwa na groups ya watu. Walikuwa wanaenda huko nje, wanaenda wanaruka. Wakati wa corona vilikuja hizo vikundi zika, watu wao kutoka tena. Kabla ya corona hiyo kazi ilikuwa imewasaidia sana. Sababu wameenda, mambo wakakuja. Kuna shule wametujengea huko chini. So kuruka na kuimba imetusaidia sisi. Baada ya COVID, hizo vikundi hazikukutana tena. Kila mtu alienda na akaenda njia zake. So ndi kukutana tu. Kusalimiana, so hiyo maneno ni kama iliishia tu hapo. Kwa hiyo kijiji yetu, vijana wanapitia shida mingi sana. Sababu hakuna kazi. So watu tu wako tu endo. So watu ndio wanafanya tabia zingine. So mimi ningependa tu kuambia wachangamke. At least wafanya kwa kitu. Hii talenti yangu. Bwana vijana usaidizi yote. Lakini ndio tunaomba sana kama tutaweza pata hizo connection. Kwa sababu tukipata hizo connection tunaona maneno itaenda mzuri. Connection sahi moja sahizi iko ni hapo Ole Polos Country Club. Kuna vijana wanaendanga huko wanaimba, wanaruka. So hizo vikundi nazo saizi ni kama saizi ndio
tunaanza kuona kwenye kavu kuna mazao sasa kidogo ya hiyo kuruka na kuimba. Sababu mwingine anafurahia, unaitwa mahali kama Nairobi, unaenda Masai Mara. So ni kama sahizi, ni kama sahizi tunaona ungasa kidogo kwa hiyo kazi ya kuimba na kuruka. Vikundi huku imetusaidia sana, kwa sababu si tu vikundi ya kuimba na kuruka. Hata sisi hizi tumejanjaruka kidogo, tumeanza vikundi ya kusaidiana tu wenyewe kwa wenyewe. Tumeona hakuna usaidizi ya mtu mwingine mpaka tujikazi. Wenzako wakiwa na shida kidogo, tuko na kampuko kidogo iko mahali tumeficha hapo kwa siku za usoni. Mimi ninaona tukiendelea sasa na hizo vikundi zetu vile tumeanza kuendelea, tutaona tutakuwa mbali, kwa sababu tutakuwa tutajisaidia kutengeneza hizo vikundi zetu tena vizuri. Pia hata mimi naona kwa hii siku yangu ya usoni, ninaona pia hata mimi nitakuwa mahali, nitakuwa nimejiweka mahali at least juu niweza hata nami kusomesha watoto wangu na kujisaidia mwenyewe. Kwa mwenye ananitazama na asikilize hiyo wito wetu kama vijana, atufikirie sana, atusaidie. So hivyo ndio mimi naweza mwambia tu. Uoza uoza, hiyo imekuwa fomu yetu ya Talent TV. Umesikia story ya Mose? Eh, nimeisikia, nimeni bamba. Ameongelea story ya kuruka, amesema inaitwa Ipid. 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 Sawa basi, Ipid. Ipid. Vile umesema. So umesema Ipid. Eh, kichuka hiyo. Aiwe. Anyway, ameongelea mambo ya networking. As in, kitu nimerealize na hii county mzima wasio kuna hiyo unity flani. Mbaya sana. Na on explain vile hiyo networking na hiyo unity inawapea di mamboka. So umesikia anasema lazima hiyo networking inamfanya travel and afanye mamboka kwingine. Eh, cuz me hadi mi ucheki hawa say hadi kwa Olympics na places zingine outside of Kenya, hata kwa airport ukicheki ma minister na kina nani ma celeb akikama and wasio huko hapo na wao kwa tu ina group. Sidhani ni possible ati wende uanze kuruka ruka peke yako. So vile inafaa. Eh, kama kuna kitu amenifunza ni unity kwa biashara. Lazima ukuwe peke yako. Anyway, right about now nataka niwapeleke moja kwa moja. Mpaka wapi mpoa? Tunaenda kufunguka. Exactly, mambo ya hati. Tunaenda kuongea story za relationship, tunaenda kuona venye mnapewa dust. Na venye yo dust ni constant. Usikasirike. Sawa, so in case unataka kutuongelesha, unaweza tupata wapi Sanchez? WhatsApp unaweza tupata kwa 0718921170. Exactly. Funguka hapo, tuende sana tusikie wiki wase walikuwa nasemaje. Ni aje wasi, nafurahi sana mko hapa. Mimi naitwa Sasino. Na mimi naitwa Auntie E. Na tuko hapa leo tunajaribu kujibu maswali moja mbili tatu tuone vile tunaweza saidiana. Na kama kawaida hii section inaitwa Funguka Roho, na vile Sasino amesema tunataka kufungua roho hapa, tuchapiane, tupatiane opinion zetu. Kabisa. Na tujengane. So niko na two message, niko na message moja, utaona kama uko na zingine. Wacha nisome hii ya kwanza. Hello, nimeingia in a relationship. Naogopa. Dem ako na mkidi, tumehave twice na hapendi kutumia protection. Nifanyaje? Mi kwanza nashukuru sana umeuliza hii swali. Kwa sababu watu wengi wana struggle lakini hawajui vile wanaweza saidika. Ya kwanza ni hii. Lazima muongee. Lazima mpate mahali mnaweza ongea. Msikize. Udems umemkatia mpaka akaingia box yako. Basi lazima kukuwe na place bado mnaweza ongeleshana, mfike mahali mnaweza kubaliana. Si ati ni wewe unamsukuma lazima atumie, na si ati ni yeye anakusukuma ati usitumie. Fikeni tu mahali mweze kuongea, muone ni nini mnaweza kubaliana pamoja. I agree with you Sasino. Yep. Because relationship foundation yote ya relationship ni communication na kukubaliana. Without that mwezi enda mahali. Inakuwa ngumu sana. Na niko na swali hapa pia, and I think it will fall along the same lines. Mambo Maria, please, I need advice. How long does a long distance relationship go without meeting your partner? Yani, itafika muda how long diyo tujue hii kitu haita work. Long distance relationships najua ni mob zenye zimework. Na pia kuna mob zenye zija work. Na as we said before in the previous question, ni kukubaliana. Mkikana huyo boy wako mkubaliane, hii ndio direction tunataka kuenda, hii ndio kitu tunatafuta kwa hii relationship, mnaweza have a very successful long distance relationship. Si lazima ikuwe ni doomed, lakini kama we are repeating again, kaeni chini mkubaliane. What do you want from this relationship? Mnataka nini?
ndio mjue vile mta move forward. Na mjue hii story ya muko peke yenu, kuna places mingi mnaweza enda, whether ni kujua kama kuna njia zenye mnaweza fanya, kwa sababu najua kama hiyo swali ya kwanza watu wana struggle, wanajaribu kujiuliza ni wapi ninaweza pata hizo alternatives zingine zenye tunaweza saidiana. So kuna watu mnaweza ongelesha mkituma WhatsApp, mnaweza tutumia WhatsApp kwa 07 18 92 11 70. Lakini kwa wale hawana ka smartphone, unaweza chagua kufanya SMS. SMS ni free of charge. Sasa ni hebu ambie namba ni gani? 203088. Hivyo tu. 203088. Na kuna mtu ataweza kukurespondia na kwambie different places zenye unaweza enda kusaidika. Kumbuka pia take advantage of internet. Wengi wetu tuko na internet. Kuna information mob safi yenye unaweza pata kwa hiyo simu yako. So ingia hapo, tafuta information na uchague kile ita work for you. Yes. And all the best. Jua shujaa wako na wewe, hauko peke yako. Wagon wagon wadao, bado tuko Kajiado County na nakuambia hapa Shujaz TV advice ni mob. Ukiwa na story ya Telemundo kichote na kusumbua, usiogope ku reach out. Unaweza tu hala pale WhatsApp. Hiyo namba inakuanga gani? Of course inakuanga 0718921170. Usiwai ogopa kwa sababu hiyo ndio reason tuko hapa, kwa sababu yako. Utuambie issues zako na tujue venye utasaidika. Na bado kwa huko mtaa unaweza tupata kwa socials zetu TikTok, Facebook and Instagram at Shujaz Kenya. But sahi kwanza hii ndio inakuanga segment yangu. Sijui kama this week umepata mzee wa kupata shout out. Nishapata, sio sio ipani. Hebu hebu utaki ku shout out. Ah, wewe uanze uone. Wacheni mimi kwanza nianze. Mimi naitwa Iviona na nataka sana sana ku shout out nani wangu anaitwa Salima. So acheni sasa niwapatie mic pia nyinyi niwape ama. Wagon wagon, naitwa Sanchez Mali hapa, nataka kutuma leo shout out moja safi kwa mjamaa anaitwa Kibiso, alikuwa head chef wangu nikiwa high school. Go that tena. Ewe. Pita ibienu sasa kwa hivyo kitucheki kwenye street wewe. I'm David from Oldanyati. Kwa majina ni Lona. Kwa majina ni Faith from Oldanyati. I'm sending my greetings to my family, my friends all over the world, and my dad Dan Mbaira and my deputy VG. Tune up na Shujaz. Ningependa kusalimia my dad, mom na bishango Elsie Natasha akiwa shule, na my aunt akiwa Nakuru, na all my besties wakinitazama hapa kwa Shujaz TV. Ningependa kutuma salamu zangu kwa bwanangu, kwa watoto wangu, kwa my mother-in-law, pia kwa Mary from Oldanyati, na ningependa kuambia mtazame Shujaz TV. Gosh, aki mimi napendanga kuona mkipeana ma shout out. Cause sometimes napenda kuona mbogi tu ni kina nani huko nje. Sanchez, kumbe unakuwa na mabeshi. Ai, mimi nakonga na mbogi genze na kuambia kama uko mtaa by the way na wewe ni mori wangu. Mniandikie hiyo list sawa? Na kwa na big up vile unakumbuka kama mode on duty wakiita wase. Ai, hadi mimi nakuja na list basi kwani iko nini? Vile inafaa. Anyway, episode yetu imekam to an end, nakwambia Kajiado imetu nice. Mnaweza chiki pia nyinyi scenery vile imeweza, si ndio? Sana sana imebandika sana na wewe demo anaitwa Marna Lenda. Marna Ilande. Marna Ilande. Exactly. Nimevuta jina yake. Aki pole kwa una ni watch, but umenibamba sana because especially ametuonyesha kwa sababu biashara ni process. Yaani ametuonyesha vizuri sana because wako na process ya kumake, kucollect na bado kwenda kuziuza sokoni. So, shout out to Mar. Na bado mwase tumechiki vile anacheza maftani. Kitu inanibamba na watu wote wa Kajiado wanaemphasize on hiyo unity. Ikuwe mboka, ikuwe talent, wako na unity fulani. Na hiyo ndo mbogi tu tunasema hapa Shujaz, au sio? Sana sana. Alafu cheki, ukitaka sana sana pia kutupa kwa WhatsApp yetu, acha nikukumbushe namba 0718921170. Sasa ni masaa yako kutuambia show ilikuaje, exactly. Ni nini, umetoka mtaa gani, next time tunaweza kusurprise. Na hiyo nayo, na bado socials zetu pale ni Instagram, Facebook na TikTok at Shujaz Kenya. Utatupata hapa weekly, unaweza tupata lini na lini? Unaweza tupata Wednesday. Every single Wednesday hapa in TV kutoka 10 mpaka 11 p.m. Exactly. Na bado kesho Thursday, mbogi yangu ya radio, Amona Wabere watakuwa na vibes zingine kuruka pale Nation FM from 7 to 9 p.m. Kesho usahau kutune in. Alafu by the way ni bamba sana na mangoma zao. Ukiona hapo hivyo usiku, utafikiria ndio asubuhi. Na kuangatuma, hebu kwanza fanya style. Una style? Fire! Fire style!
Wewe nimekuwa host wako hapa Sanchez Mali. Ni Eviona bad girl mwenyewe. And at the end of the day. The day has ended. Ushasema. Okay. Mengi saumu. Fine. Haya. Bye. Kama hii section ya kawaida inaitwa funguka na the prop. Oops. Oh, okay. Breathe. Nimeshangaa. Uongo. Wallahi.